umeniokoa kwa neema. Yani wewe umwelezee, umkonfesie. Ni kama umeona dada fulani unampenda, lakini saa zote unashinda, mnapitana tu, hata muangaliani. Basi utamuona akiolewa na mwingine kule na utamwambia kitu. Lazima umwambie, "Hey, vipi? Iko hivi na hivi na hivi." Umwambie, uconfess yale yako kwa moyo wako. Atajua vipi? Anaweza ona kweli unamwangalia kwa kipande, lakini haumwambii. So Yesu Kristo anataka umwambie. Niambie, nielezee yale yako kwa moyo wako, basi mimi niweze kuyajua. Na ukisha confess, basi immediately Biblia inasema, "It is with the heart that you believe for righteousness, and by your mouth confession is made for salvation." Sio kama umeelewa? Kwa moyo wako ndio unaweza kuamini hadi unapata ule utakatifu. Lakini ukiongea kwenye moyo wako, mdomo wako, basi kuokolewa kunaingia. Na immediately umeokolewa, unapatiwa Roho Mtakatifu. Kazi ya huyo Roho Mtakatifu ni kukuongoza, kukuongoza na kukuondoa kwa mambo mengi. Saizi kama hujaokolewa, hata Biblia ukisoma uelewi. Ushajiuliza kwa nini ukisoma Biblia uelewi? Unaifungua lakini ukisoma hauelewi chochote. Kwa sababu una Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa unasoma hiyo Biblia, kila kitu ina flow. Unaangalia tu hivi, vitu zinaenda zenyewe. Yesu Kristo aliulizwa na watume wake, "Mwalimu, mbona unaongeaongea vitu na parables? Kwa nini unatumia yale mafumbo? Unatumia mafumbo ukiongea kwa nini?" Akasema, "Kwa sababu imeandikwa, ili wale wenye ambao si wa huu ufalme wangu, wale ambao hawataki mambo yangu, wasiweze elewa kitu. Lakini wale ambao wanataka mimi mambo yangu waweze kuelewa. Because it is appointed for you to know the things of the kingdom, but for them it is not appointed." No wonder wao wakisoma Biblia hawawezi elewa. Watu wengi hata akisoma Biblia bado wataishi kusema Yesu si Mungu. Hata akisoma vipi, hata awe ana yani ni msomi, ana degree, masters, hawezi elewa. Kwa sababu vitu vya kiroho vinafunguliwa kwa watu wa kiroho. Na hao mtu wa kawaida, mtu wa nyama, mtu ambaye anatumia akili zake, hawezi elewa. Hawezi elewa. So wengine najua anajiuliza, "Sasa hao vijana wadogo wangekuwa nafanya mambo yao, mbona wanakuja hapa kuharibu wakati wao?" Hawezi elewa. Kwa sababu huna Roho Mtakatifu, ndio huwezi elewa ni kwa nini watu wanajitolea waende wakahubiri. Huwezi elewa mpaka upate Roho Mtakatifu. Ukipata Roho Mtakatifu, basi utajua kwa nini Mkristo wa ukweli ataenda atahubiri. Wengine watamdharau, wengine watamtukana, wengine watamwambia hii, lakini bado you are smile tu, anasema sawa, Mungu akubariki. Lakini kuna dini zingine jaribu muongelele vibaya. Oh, ni vita. Oh, sijui kudungana visu, kuuana bure tu. Asa, unapigania Mungu ama Mungu ndo anakupigania? Unajua kuna vitu vingine mimi sielewi. Utaishi vipi na Mungu ambaye wewe lazima umpiganie kila siku? Mungu wako kwani hana nguvu kabisa ama ni nini? Lakini ukijua Mungu wa ukweli, Mungu wa kweli alisema, "Mimi ndo niliumba nchi na mbingu, nikaumba kila kitu, na najua wewe kwa kweli ukinisikiza utapata uzima wa milele." Lakini usipomsikiza Mungu, wacha nikuambie kitu kimoja. Ukifa leo kama wewe bado hujaokolewa, kuna mahali panaitwa jehanamu, na hapo ndio utaelekea. Na hapa Biblia inatuambia hautakaa siku mbili ama tatu alafu utoke. Sieti ni mahali unaenda kutulia kidogo alafu utoke, hapana. Ni milele na milele. Milele na milele utaishi pale, ukilia na kusaga meno. Biblia inatuambia wale ambao hawajamwamini Mungu wakifa wataenda jehanamu, ambapo ni kulia, kuregret kila siku, kusaga meno. Pale yani hakuna mwangaza, hakuna nini. Kwa sababu mwangaza ni Yesu Kristo. Yeye ndio mwangaza. He is the light of the world. Na kama wewe ulimkataa,
basi wewe uko kwenye shida kubwa sana. Tafadhali usiongozwe na vitu ambavyo havina maana. Mungu anasema prove all things. Anasema prove even me. Nijaribu pia mimi muangalie kama hii kitu ambayo nakuambia nilikufa kwa dhambi zenu. Kama ni ukweli. Watu wanasema Yesu, mnataka kuniambia Yesu alikuwa duniani? Enda usome history books. Kama vile umesoma history books za Hitler, Bonaparte, nani, enda usome, utapata kuna kitabu kinasema kuna mtu alikuwa anaitwa Yesu ambaye aliishi duniani miaka karibu 2000 imepita. Na alikuwa hapo na alikuwa na watume wake. Alikuwa na watume wake, alikuwa mtu ambaye alikuwa anafanya miujiza na hata alikufa na akafufuka. Kuna watu wengi sana hawataki kukubali Yesu alikufa na akafufuka. Hata dini nyingi, kuna dini fulani ambayo inasema ili walimfanya akae ni kama amekufa, lakini hakuwa yeye, wakamgeuza ikawa mtu mwingine ndio ikae ni kama yeye alikuwa amekufa. Huo ni uongo. Sasa kama hicho kitabu kina uongo, yale maneno mengine kweli yanasema ukweli? Jiulize swali moja. Kama hapo anadanganya, Yesu anajua, kuna mtu alikuwa anaitwa Yesu, ni kweli. Alizaliwa na bikra, ni kweli. Alitenda mpaka alifufua. Alifufua ndege, wameandika hivyo, alifufua ndege, ni kweli. Wamesema hivyo vitu vyote, hakuna hata mtume mwingine ambaye wanajua anarudi ila Yesu Kristo. Kwani atarudi vipi kama yeye si Mungu? Alienda wapi miaka 2000 imepita? Basi ni Mungu. Watu wanasema atakuwaje si Mungu? Ah. Tema ikingine.